السلام عليكم جرمليشيا وني تعريفها هبري هاج وجنبي وهي لي باف ولا دي ماني ولا هيكي واني رئيسي وهو موجا وكم هورا زاليا سوماني يهو اينو يهو بيتي سلام يزي هزيزا هلي باري لا هلي باف ولينو ايكا هونجي زنزياني منغوني موازي نوكتو زادو كورولو هرماي مهاجيسي يهزي جاني وزنبي لي سليم بن عبد الله زركشي نا فاتيما مدى ye mabe ya yont ya hele jera la dimani ya wakili wa harmu monano wa beti salam. Madhwa mana wa siyasa wa hebavu waka waja uhadhir. Ema katashawiri wa hedimani waka huenda wa shukuri ya raisi wa hejumhur, omrekebeshewa wa hezenzia, usahilisha wa mzungulio wa hemaraia na zebidho anzahau. Omonano wa beti salam, ukashwa baha wa dimani wa tekeleza umungu mhunu hao, usonimweze juhudi zahe mhu wa hedawla, hususu anaharuma wakati ikawo, enti igabili ni chaguzi. Enti ya dimani, rabo juu rabo enti, Imamu Ghazali, hahuriwa mhunu hae. Esina pare, hele juu la dimani, iloli joo harima izi ya mandu yae. Hapuwa ya abo, mashallah. Vengere hansi. Gasi hajanka dwa bili. Hamba o sheik ke jakiri. Narangalie. E ambani tena. E parala rangulo mje iti nkuda tabwaso li mtangaju. Alhamdulillah yuonele juwa. Zasaya. Utike muhara. Nele duja. Utike muhara nele duja. Nele duja nanzo lelo liwane. Nele duja ila hangu. Kangabo duja la rumia hari matengwe la fahari gabo duja ilingwa hangwa a ale duja linu inu njaka na shua ifonli rumi basi garu amino kangojo ruma le duja la hemaranya lelo enamrujo kanza ya ubabare basi tinde hifadhu ya avikaki de hifadhu ya traze juba Haukanga rijohimo harima mafu ya mji ya hatu. Garjohima harima imabavu ya hatu. Zuhambi ukaya. Haya, bismillahirrahmanirrahim. Nangamu aminu kaka zina urabata. Wawandu wa ministru kiki waje kwa nahuja. Haukanga siyabu sitosha. Sitosha. Ya muwahe dawla hatoso ya azma ya onesi wanu wa dimani. Holiho ushangirizi wa hiraia haruma za azma za raisi wa jumhur mbinga ya homondelosoni wa hensi rais Azali Asumani habirli harume hawa ya siasa ivumilia wenti e makatiano yote ajabu ekale wenunga umhima abo tikubali uka ekale dujangilo zero abo kwa leo domo mashabu karambienda zahe basi namtafadhali Nyezi mkana uri nko utukufa ukasi wanadamu. Ya nko utukufa ukasi maisilamu. Ya jari nke zomani na katida duje vjoshi hajao mnato na bende za ya aa. Ngoziro dingoni. Aa. Sijao hata. Lazima ugabili. Hakuala deza huveha. Doka uje ugabilize na ngozila. Hata unwa hunde shawiri harumaze mkwezo lile. Mkwezo kweli. Harile dujale kaziru na unwa kujua luzi wa kweli. Mahudari. Shikai baharingi onyangu atasangwa hele juu sito si habala rabanzo de pumba mani mbrele bale ndeha sisi mbrele ngemu na febesa Shike baharingi onzi roro mdwa kuju walozi wa kweli Bange ngamu makinishoni Ukaya ha chujwa na beje Mese kheri leo tulu andani huna maluja hama ndani Mnyezi mgo ni wafikisha sha ngamu amini ka etafikia Mwenyezi Mungu na bonyinyi mko ukadamina nyi mko ndunga banga marhaba kwezo dimani unumfano mwema wala mukaye haruma mahala pia ukatio ekarhi miliana wazima ngam amini ukaya le dujalin ngarjodi afronte tardosh darwaswili linde ata rihunde faida hatusiwa kubari kamwezi mwabeti wa ujumbe wa hedimani utaha iraisi wa hejumhur yatidiwa ziauka inu bavu ya maduhuli ya dima Baishe makatianu zinji zisahili shiha omre kebeshiwa wahele pare baada mahami nji wakawie nshudiro ama ezabaki itinchashi.
Pangu ya wanachama wa hii Parti Blanc wa para watangaza jimfumtanwenu ili uone sauka. Kwa tiba moja ni makamu rais Jafar Ahmed Said Hassan habu ya jitengua ni siasa ya raisi wa daula. Raha kabajarengwa decision ya parti. Ekaire yungwa bangu tibirodi ngo nitende fumbuni. Sadeti imisabu njilo yavo. Ukona washaba numinga mezi yodo katenjo jite solidarize. Donc armoi kardako jarange decision vano rikahu jari julize wa Komori rwaone se ukana asha na mwishie babano e parti blanca jaranga decision ya ukana ngari remaono kadha ta kadha ta kadha. Joker kama mimi personnellement ngamremo. Sharaili e parti mimi naikubali. Ludo mana wao kwa janambia ukana e decision da ino ngari remao ya wakati huo ntina ujua. Katila lada mina mrumisha hanga mjama bumba kujoka zano kuzila mintu zanza. Shagudu mrumisha hangu. Dakor, shahar mwaparti ranzi rajo tengwe ni. Rikubaliana, karaha karja kubaliana nongo ya ukana ngari hara yao zano kuzifanyishi hao. Ikari kubaliana ukana ngari hara yao kuzifanyishi hao. Kuzifanyishi. Sa actuellement, ngasi, armoi mouvance presidentiel, actuellement, ngari aidiu zano kwekao dozijiriu. Zeka otroma, wanutu jajabanu wajewa zambe, jelika partizini rojina, ekangizo otroma ujabanu wajewa zamba. Shaye kondisyon yonzima, wanduna wakensi, wahadisi, wakubaliane ukana ngarendao hena mnainu, oke ngarendao hena mnainu, me avi personel, yosa nangashke, emrikao dia irenga. Zijanibu za siasa zishangiria weyezi zijimi za majadiliano ya watangazaji mfumtano ya jana ihumuruni na huu wakaubenua yezi husuo ya referendum ya tarehe ya mungu miraru ya juye. Ahmed Abdallah Hussein na Ahmed Nassor. Zijanibu za siasa ziunga umhunu yezi fikra za henzi wajuni sa tayari ya uhabili ya referendum. Na zinu wazitamka harma umkonsi wakitangaza jiunu. Ulihodu wakaupanga umkonsi unu. Wahati zikao harma ezisiwa, imabavu, yemijimbali na mbali ili ushida wahabili ya siyasa. Imadhamana wahejanibu ya siyasa inu, wende na uonesa wajau, imiharba tuili yo harma yensi. Na uzima waheze janibu za siyasa, ngwalaniyo ya fikra hema kamra isi ya waminishiwa ya Nkiba. Na zinu hizo ejanibu ya siasa ya hahe kwa tuziunga mhono. Wantu wa vote ili wabadili Komori, wafanye Komori ya nyumeni, itujue kena ekonomi ya kweli kweli, itujue kena madhamana wa kweli kweli, itujue kena mkenzi wa kweli kweli, itongeze wa Komori wa kiharumo usalama. Ukomori huo huo wengezehe ili mana yafanyo wa mane zituru za voti, isikamba shisi wale shivoteo, be wa Komori wa vote mara 100, wa Komori pia wa paranyehe wa vote mara 2, ili raisi ato la wavavo, ake raisi akali waradhi avenzona wa Komori. Wavo, rijara kwenye sambane wasira tayar, imuvansi presidenseli, kama deisuteneo iyezi ya president Azali, na ipolitiki ya president Azali, ratayari. Harma mkazo kifu wa humkonti unu, imadhamana wa heze janibu za siyasa ziunga umhono ya sirkali, wasisindi ya juu ya huwa komo, walaani fikra ijoka kinyume ni sirkali. Mdungu ya maelezo ya Samira Abdul Wahid, Mahmud Salim, waziri wa hune jana Nespor, Harma Mpango wa Hortese, hajita mkauhusu ye hutba ya himakamura isolihu waziri, kabati nungu za sharia za haja, Harma Libara za lama waziri, makamura isi ya sujita mkanar mshile. Kavazu jantungo ya malaki sharia. Nekawra isu edola kamshe usi ya Jafar. Mana weka uvandu wa poton hae. Na mwede halu wa kinti wa msa. Evis perza Jafar usona jantungo ini. Hanyu huhu sharia msona jeje. Nekapre vis perza Jafar jabu kasna lovali. Wejo wata hamuda. Anarangali ivuarve jawabu ilirwiriti nziani. Mekonfazo dintini. Wakatura isu edola rangi anzima. Ambani asija. Aje atowe hamuda baanvi za vamana zilu harumwa yi kurkonsyonel zende harumwa yi kursupremu zini raiso ya daula aja nazo harumwa libaraza la mawazir libaraza la mawazir ilo jafaraka yapo kwezi dimana bini jeli kaka watatu regetatu kinti manislata katinjeli zibi jafaraka wavo prezidant nyesa dayur jafaraka nyesa mba mesure prezidant yanika ilete tansurungo shizungu yanika ikeparo wakati ntungu ini juwe ilawu huu nienda huu nivu maana intika isenda. Msijua fete mba Jafari, waja wa vice-president, ana isharenshi muhuruhusu,
ambani atowe mtu amnome wa jau harumu ayi kurkonsionele harumu alibaraza linivani waye shabuhani mustadrani wasi wajeni rajava sababu relu ambani malaka wazifanya dina mna ibaraza linlaenda liendele yao donku amanyesa wa raisi mbani wakati upara lazima tungozini juwe zifanya ili juwe rendo mbele hore nrao babu nsifikiri mbani na ikaleo avirwa awadala ambaka rungoa yosh binadamu lihukamba kazi zontambu Omro mato baanduiza nukto haza heshari ya mshinzi, hanzi ya za uchaguzi wa hetare himengo miraru ya juye, inunde nukto ya kaharuma ya mahadisi, baina ya hewaziri wa heze habari zandani, Mohamed Daudu ni wakala wa umoja wa Afrika, hawa Mohamed Yusuf, ika unge na makazi hubushini na enge harumazi ya rabanzi jo Salim Ben Abdillah Zarkashini maelezo ya Fatima Amada. Ziara za wakala wa umoja wa Afrika Bibi Hawa Mohamed Yusuf sonwe waziri wa hizi habari za ndani yadhaminishiwa za uchaguzi umuhimu wa hazo ndo huja yaone namna mitangarisho ya hizi uchaguzi za referendum zilio wajau hadhukuru ya hawa ya siasa ivumiao yentie makatiano haujimla na holiho waziri Mohamed Daudu ya mjani mtukufu oye madhumuni mshinzi ya hae do urambushiwa ni namna zihazi zipua ungayo aba sawa ka uja odunge ngao hangao eze recommandation za exercice votre lanziani bon réalise nos organisations de organisation et de préparatif référendum oné bano joshi dawer sedie dis jo tsanganyando oronesa onesa utayari for sedia ozidunga eze namna lazimu zifanshie kinyume no ndo jinaizo ambao yo shauri hao Shia muhimu duka ya ye prosesi ya klasheo referendumu ya jokai hari hakikisha kaa wajo hii mawari sedie ilizi ende haondro ilizi fanyishie rihadi si waja uwe hawasi ya selobo nsiju wa andrikao ani ya kandaja ya rambuwe okwe lwa heze nongo muhimu duka ya yeni afrikeni waone sao tayarifu wa ukabazima wana si wa himileze nongo zinu ya referendumu yende hamade hili raisi ya waida ulataha ya referendumu ishide ike transpara inklusif walewa wanrojitamke namna ukale huo bon. Hei ni mkumori ashide ajo ya kubali ya wahara yeza ili suwala lauzisi huo rimonesa rimonesa ukaze nongoga rimonesa yeze hazi safanywe zika uzakanti nubandu waka wana problemu shao mwe Joti pro mzawizia zevotizi tifanshie. Habeshele ya Bibi Hawa Mohamed Yusuf ikawa haka harengefu mvu harumo mkonti wa taifa lewo inu ika muhimu husoni mwahe horeje ya mara ya saa ya bantiju ili ukahadhir harumo mtilwanziani waheza twalilwa harumo mkonti unu. Ya mudira wabavu wahe UNICEF leila pakala haunana ni raisi wa daula azala sumani. Ika uwe mahadisi ya kaya washi hajula madandaru desu ha omlondo nezi husuo ya barnamaji ya maendeleo ya daima ya mushawiru wa kidiplomasi ihobaiti salam jae Ahmada Shamfi nguvukuru ezalawana. Haka ujao nese ya barnamaji maksusi kaunda baloni UNICEF. Isimikao hatekeleza nukto naru handani do tsegelea na hutiashi uno zinazombao objektif ya heze development durable waja huu do saidia hau inji ya nutrition shahula haswa nupande wa huwa na wanazijana no wana titi waja huu no msomo lejawula ira isulewa daula ngoli juu ka lika mufid lika wadhi ama uka gela dhimuwe UNICEF nasi rangalie umkataba ikao sinyiwa la 92 ikao yeye sisi daula Komoro wajufanya ile hao tartibu iliwake nele picha lezu wa fikirio ilo mkataba huo ulu ubaliwe haridito ukaya garsina wakatutu wa Lebanu yensi hatu wa Komori jimla wajitamuka hama zinzambo asili nasional hata ha yaone ukaya e volonte hatu yani ejitadi hatu lomjitolo hatu lukaya ze reform mabadiliko ya sawa harma yenti ngadunga nao ni mabadiliko ya badili ya badiliko harma dunia bali Nations Unies ni system za hazo
Kabli ya Laila Pakala hauna nane madhamana wa heze wizara mbali na mbali wa heensi nao wadhukuru masuala menji na lezi husuo omjadidisho omshirikiano baina ya hemba wa jumu ya madaula yishuli hanao ni mwana mtiti UNICEF nana yensi ya Komor. Harumaumva wahe ziara zahe mudira wabavu wahe UNICEF hadaraja yahe Afrika ya juwalohe ya nisuhaili haendelea harumale bavula wa shidi na hamahame iliwona omahala zibarna maji zihusuo yesuha na ziharamilwa omaline UNICEF omahalaniza wasuili haruma imabavuyanu. Sofiati Ibrahim na Ibrahim Kavavu. Laila Pakala hajitekeleza iho kwambani haruma iwashili ili uzuri yaliko limshinzi ikao irekebeshiwa homsaanda wa UNICEF. Yaliko liinu ipangiha hazumbazitanu za usomea. Yeziara za hemudiru wabavu wa UNICEF iho kwambani zishukuri wane madhamana wa helikoli. Amina furaha alisikao atansugwa ni adeje. Au kaya rangu 2014-2015 na jenarengedu wa manana kwa rapasi malame siyaka Abdelmajid yao. Suranti honda na nababiza misaada konserna UNICEF en collaboration ya hee edukasyon nasyonal. UNICEF tiyoanza misaada wa 2 sal de klasi na direksyon. Home saada unu, hafla rasmi jimizi wano wakazi ilihumbu shuri ya mjomwema. Rongo ikawo, zifurahisha Laila Pakala. Both to see what we are supporting, how genuine the system is, but also to see how the children are doing and how the school master and the teachers are doing. UNICEF yosaidia Yekomori haruma umva wa hunono osoni mawana ni mzazi. Inude maana ya mudiru wabavu ya jitekeleza ihosada haruma ihamahame mahalani kao watilwa nziani barnamaji ya utunda yesuha ya huwana watiti walona mwaha wasulimaha mitanu na uyeleza zefaida ya mwana ya hunrao wakati ya mzazi ya mhamsao. Omhudhurio wa Laila Pakala ufurahisha imaranya. Utongeza wajau, watekeleza zefikra zahau, oso ni mwa mtundo yesuha ya huwakazi. Shukuri yao, ibarna majinu ikanti, hauhusu ze utundi wa huwana, huwana hatu, ili wahunde zenkulio ikao loza lazimu wa shinde waziparisi. Na zenkulio zinu zohuja he sababu ya mlondro, harumuwana, numa msondro wa huwana. Umuhimu wa hatu lika ujaritari shukuria le kongumanyula hei UNICEF na madha wa mana wa halo hujitahidi wa hao na wazidishia jitahidi batu siwazazi wa hoa na wazidishia jitahidi ya hatu au kana leo we madha wa mana wa ufunu mjini sha uwe nisu ya hatu kato tufanya jitahidi ya hatu rajwara wa ingarilahu hula walio sha uwa wandu wa juhu wa ingarilahu malahoni hatu jotao mujitama umu wa jitanganyi hasonzi. Wanene nula la mishuli yo mijini. Hakana hapa tunale kungu manyola hutu ndo wane hali ununo liyo. Hapa wana kwa anoshi na wakena kuli ya zo hajuli. Waliho ndo mla hikiyo ya hundra nanuo. Haunesa ye furaha ya hahi. Gari mshukuri yao ni haku ye heli msaigi yao ze hazizinu. Ne heli mkori renga ikarijia mwemi jihani. Because we understand that without you, the mothers, the fathers, the elders, the grandmothers and grandfathers in the community, none of the work that we are supporting can be sustained. Ukangarelewa ukabatinanyi ni wababa, wazaze, makokono wabaye, wahemi jinu, engewe tidanyi eze hazizinu kazajo kiri zendele uso. We know very well that if you are not mobilizing the mothers to come to these sessions, they wouldn't come. Garizwa onroka ya kati dabu kanyinyi ngarao wazaze wa jihar mweze programu zinu kwa jajo huja. Emana wajao dabu kanyinyi ngamua tengeleza usoni ne programu. If you are not supporting those mothers with their babies, none of this would happen. Engenyinyi kamdaka usaidio wazaze hamo wanoana hao zenongo zinu pia kazajo kirizi zifanyishi. Yezi ya razahi mudiru wabavu wahe UNICEF zialiki ya naone zehazi za tulwanziani
zikaza kifu iho brigadi yaho wana watiti mahalani kao halahikiwa hahishma ne polisi ya taifa. Mjimliso zihaziza umoja wa Europa usuni mwaikomor harmom va wahmi shirikiano ika baoni mharmom konsi wahazi wandisa ya huwainu. Mustafa Abubakar na Kasim Suleiman, maelezo ya Munira Yusuf. Ilibakia lararu lai mahadisi ya siasa baina ilikungumanyo la umoja wa Ulaya na umoja wa Komor linji anziani ya huwaino ho Golden Tulip. Yano mahadisi ya njiao harmo ifaslu ya nane ya umkataba wa Kotonu. Unumunano ujojumlisa zingao za pulhani ha harmo imaha 20 na mitano ya mshirikiano wa Komor na umoja wa Ulaya. Mshirikiano wa Shimia harmo upezo wa matso wa nyumeni ulio na idunia hauringa mfano wa mshashidziwa wa imisanda ya idaula hafaida ya imaendeleo na imabadiliano hadaraja ya dunia. Hazino imahadisiano ya ruhusu imatarajio yonzo ya imaraia ya remwa. Imasiwa ya Komor ngea dindao marunda menji ya umkensi uno banda mivamu himu ya lio na faida na inti ya dhukurulwa harmo umkensi. Yibarnama jia RCI pekato huwasto wa hele sanduku la malila dunia Bank Mondial wa jimi za infumdaru inu iho iwite msomu unhusu omrumilo wa he nao ya nyumeni ya he teknoloji ni mawasuliano. Ahmed Abdala Hussein na Ahmed Nasor, maelezo ya Samira Abdul Wahid. Wandu majana maili na kumina wararu duwaringa funvu harumo msomu unu harumo imasi wa units. Umsomu wansihu nne unu, ngojo uruhuso waringa funvu, wakane mazoea ya ushinda wasomeshe, shawaja huu, ngejo uruhuso washinde warumie haundro, ezinao za teknoloji. Objektifu ya he formasyon inu, do ushinda wanazija na ikaa wao waja wa beneficie wa msomu wanumeni unu, wahundre zana za nyumeni zo shinda warengeze konesansi walio nizo nizwe kao wazipari sabanu wazisomese ye, population pia ya Komori ikawa yue Tanganya rungu zin kabela mwinji rangu ndrukao wanazijana warudia wafuvi rangu owasoma rangu owandwazade roendalekoli rowatwendalekoli ili wajue kaya ezana za zinu za nyumeni ngizo muhimu. Umsomo unu ukakusudiwa uwandua hundra na numsanda wa hezana za informatik ikao zitolwa ne barnamaji ya RCIP4 harma imasiwa. Nao ni machama ya hema bavu ezezi za mikowani na nezelikoli mbali na mbali. Hapa nu uangalizi nurkaza ukifu ye taarifa habari ya masiwiano barnamaji njema ndori mbushiriao ni ahsantum.